Karibu tena mtazamaji wangu kwa kipindi cha leo. Juma iliyopita nilikuwa nafundisha kuhusu kwa nini unafaa uwe na mchungaji kwa maisha yako kama Mkristo. Kwa nini unafaa uwe na mchungaji kwa maisha yako kama Mkristo? Na nikawa nikichambua pale Ezekieli 34 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 10. Kwa tunaona pale Mungu anaongea na anaongea kwa hasira. Anaongea kwa wachungaji ambao wananjilisha. Anaongea kwa wachungaji ambao walikuwa wameacha kazi ya kulisha, wakaanza kunjilisha wao. Anasema wale wao. Na nikawa nikikuonyesha kazi ya mchungaji kwako, nikawa na kuonyesha ni kwa nini wewe unafaa, ni manufaa gani ambao utakuwa nayo ukiwa na mchungaji. Basi leo hii ningetaka tuangalie kipindi kingine tofauti na kile. Nataka tuangalie topic nyingine tofauti na ile. Na leo ningetaka nizungumzie kuhusu kumrudia Mungu. Ningependa nizungumzie kuhusu kumrudia Mungu. Returning back to God. Returning back to God. Kumrudia Mungu. Tutaangalia pale Hosea 6. Hosea 6. Tutaangalia Hosea 6. Nitasoma. Sikia, anasema ya kwamba, mstari wa kwanza, anasema, joni tumurudie Bwana, maana yeye amerarua, na yeye atatuponya. Yeye amepiga, na yeye atatufunga jeraha zetu. Anasema, joni tumurudie Bwana, maana yeye amerarua, na yeye atatuponya. Yeye amepiga, na yeye atafunga jeraha zetu. Nataka uelewe hii mtazamaji wangu. Ya kwamba hakuna kitu dunia hii utendeka kama Mungu hayuko ndani. Tukisoma Wakorintho wa 2:5-18 inasema ya kwamba all things are of God. Vitu vyote utokana na Mungu ambaye alitushikanisha na nafsi yake mwenyewe na akatupea huduma ya upatanisho. Vitu vyote utokana na Mungu. Hakuna kitu ambacho adui anaweza akaleta kama Mungu ajaruhusu. Nebukadneza hakuwa na uwezo wa kufikia wana wa Israeli kama Mungu angeruhusu. Na ndio nasikia nasema ya kwamba watakaa pale miaka 70. It was a judgment. Ukishakuwa judged, utatumikia kile kifungo mpaka umalize kifungo. Haijalishi vile utaomba msamaha, haijalishi vile utalia usamewe. Kama hukumu imeshawekwa, utatumikia ile hukumu iishe. Sasa Mungu akisha judge, akisha hukumu, lazima utumikie kile kifungo. Kama ni miaka 7, kama ni miaka 6, kama ni mwaka 1, kama ni wiki 1, kama ni siku 1, kama ni siku 5, utatumikia kile kifungo mpaka umalize. Ukimaliza, Mungu anaendelea tu kuwa yule Mungu ambaye alikuwa anakubariki. Ukipitia pale katika hayo magumu, uko na yeye. Anaangalia na ameruhusu hayo magumu. Isaiah 43 verse 2 anasema ya kwamba ukipitia kwa moto mkali hautakuchoma, maana niko na mimi ni kuokoe. Ukipitia kwa maji mengi haitakubeba, maana nitakushika mkono. Sasa haya mambo yote utendeka na Mungu anaturuhusu. Ndio nasikia Yakobo pale 1 anasema kwamba count it all joy. Yahesabu kuwa ni furaha wakati unapitia kwa mazito. Wakati unapitia kwa mambo ambayo ni mazito, yahesabu kuwa ni furaha. Hesabu kuwa ni furaha. Sababu Mungu ako na wewe pale. Mungu ako na wewe pale. Anasema ya kwamba I am the Lord your God in trouble. Wakati wa shida ndio Mungu amekukaribia sana. Wakati unaona ni kana kwamba unaumia, ndio Mungu ako karibu sana na wewe. Mara mingi unapata Wakristo wanatusi Mungu wakati wako kwa shida. Unapata wanadharau, wanakejeli Mungu wakati wameingia kwa mapito. Tunapata kuna mfano moja kwa Ayubu. Ayubu alikuwa mteule, alikuwa mtu wa Mungu. Na akawa katika hiyo utaua, shetani anamuonea wivu
na akapewa nafasi na Mungu aende akajaribu Ayubu. Kumbuka, Ayubu hapa analia. Analia na kujuta kwa nini alizaliwa. Lakini Mungu mbinguni anajisifia. Anasema niko na mtumishi wangu Ayubu. Kwa hivyo wakati kabla aujapika mayowe ya kumkejeli Mungu, aujaanza kumlaani Mungu, angalia Mungu anafurahishwa na yale ambayo unapitia. Mambo ambayo utendeka, utendeka yakiwa yameruhushwa na Mungu. Ukikosea Mungu kama mtoto, atakupiga. Wakati Mungu anataka kukuweka hatua nyingine, atakuletea mapito. Sasa lazima uelewe mapito haya ambayo unapitia ni mapito ina gani. Leo ningetaka niongee kuhusu kumrudia Mungu. Tutamrudia Mungu na mna gani? Wakati tumemwacha Mungu, mara mingi tunajua. Unapata Wakristo wameacha Mungu, but they are ignorant. Wako kanisani, lakini wana, yani nile wanapuuza. Wako na kupuuza. Mungu walimuacha, lakini wanapuuza tu. Wanaashumu wako na yeye, na wanajua wako na yeye. Wakati utaacha Mungu, atahakikisha ameongea na wewe kwa ile lugha ambayo utaielewa. Mungu wetu, kumbuka, ataongea kama mwanadamu. Ataongea kama vile sisi uongea na wenzetu. Ataongea na ile lugha ambayo utaipata vizuri. Kama ni upande wa kifedha, uenda akangusha fedha zako ukapata uzioni. Utamkumbuka Mungu, utaongea na yeye. Uenda kama ni kifamilia, kama umepea nafasi mingi yako, umepea jamii yako. Kama masaa yako mengi umepea jamii yako, Mungu atangusa na utaielewa. Utaanza kumuomba na alikuwa anataka hiyo. Kama umepea biashara yako nafasi kubwa, Mungu ataingusa. Ndio sasa uelewe raka. Mungu ataongea na ile lugha ambayo utaishika. Atazungumuza na ile lugha ambayo hautakosa kuielewa. Katika Hosea pale sita, kuanzia mstari wa kwanza, anasema ya kwamba, njoni tumrudie Mungu. Anasema ya kwamba, maana ameturarua. Ameturarua. Shetani ana uwezo wa kurarua mteule. Shetani ana nguvu zozote za kuumiza mteule kama Mungu hajahusika. Na kumbuka, kama vile Biblia inasema ya kwamba katika Ibrania 12, kama vile ambavyo hauwezi ukapiga mtoto ukamuumiza kama wewe ni baba yake, hauwezi ukampiga ukamuumiza, hivyo hivyo hata Mungu wetu. Mungu wetu hawezi akaachilia tukajaribika kiwango ambacho hatuwezi tukavuka. Sasa yeye atatuachilia tupitie hali fulani ili tumutukuze pale, ili tumudhihirishe pale, ili ajitukuze pale. Katika kipindi kile ambacho Ayubu alikuwa anateseka, Mungu alikuwa anajitukuza kwa imani ya Ayubu. Ayubu alikuwa analia, alikuwa anaumia, alikuwa anasikia kusumbuka. Lakini Mungu anajitukuza kwa imani ya Ayubu. Wakati unapitia magumu, ni Mungu ambaye anataka kuongea na wewe. Mungu anataka kuongea na wewe, na anaongea na wewe kwa ile njia ambayo utaielewa. Anasema ya kwamba amerarua na atasikia, atatuponya. Kwa hivyo Mungu amekurarua, atakuponya. Kama ni biashara imeraruriwa, itaponywa kama utamrudia Mungu. Ukiona biashara yako haiendi sawa, wacha kuenda kwa waganga, ndio utapotea kabisa. Rudi kwa Mungu, amekurarua, atakuponya tena. Ukiona jamii imeanza kuleta shida, rudi kwa Mungu. Rudi kwa Mungu, amerarua, atakuponya. Mara mingi unapata ukiraruriwa, watu wana give up. Unapata mtu anasema kwamba kwa Yesu ni tambarare. Sio tambarare. Kwa Yesu kuna milima, kuna mabonde, kuna vita, kuna shida. Yesu ndio nasikia anasema kwamba katika dunia hii, Yohana 16:33, katika dunia hii hamtapata amani. Mutahangaishwa, mutafedheeshwa, lakini kuona furaha, maana nimeshinda ulimwengu. Kuona furaha, maana nimeshinda ulimwengu. Sasa dunia hii hautapata amani. Ukisikia kuna mahali umeanza kupigwa pigwa, umeanza kuinukiwa inukiwa, usiende kwa waganga. Usikubaliane na shetani. Kimbilia Mungu. Kimbilia Mungu. Daudi anasema pale,
na nitasoma kwanza, nitakoti katika katika Psalms. Kuna mambo anasema pale Daudi, 119 mstari wa 60. Daudi anasema pale ya kwamba kabla sinjapigwa, kabla sinjahukumiwa, nilienda kombo. Lakini sasa nimeshika sheria za Mungu. Nataka nisome kabisa kwa Kiswahili. Inasema ya kwamba mstari wa 60, tuanzia wa 66 pale. Inasema ya kwamba unifundishe. Unifundishe akili na maarifa, maana nimeamini maangisho yako. Kabla sinjateswa, huyo ni mstari wa 67. Anasema ya kwamba kabla sinjateswa mimi nalipotea, lakini sasa nimelitii neno la Bwana. Kwa hivyo katika hiyo mateso au kuteswa ili upotee, uliteswa utoka kwa kupotea, ushike maangisho ya Bwana. Daudi alijua hii siri. Anasema ya kwamba kabla sinjateswa nilipotea, lakini sasa nilipoteswa nimeashika maangisho ya Bwana. Maana yake siwezi nikapotea tena. Then unasikia anasema ya kwamba neno lako nimelificha kwa moyo wangu ili nisije nikakukosea. Alijua ya kwamba wakati wa kwanza, wakati alikuwa anjaweka neno la Mungu kwa moyo wake, alimkosea Mungu na hivyo alipigwa. Na akajua sasa ili nisiendelee kupigwa, nafaa niashike, niafuate, niaelewe maangisho ya Bwana, na akamrudia Mungu. Wapendwa, ni wakati wa kumrudia Mungu. Ni wakati wa kumrudia Mungu. Turudi pale katika Zaburi hiyo hiyo 119 mstari wa 68, inasema wewe umwema na mtenda mema, unifundishe amri zako. Anasema wewe ni mwema na umtenda mema, unifundishe amri zako. Huyu ni Daudi, amejua Mungu hawezi akawa anamchukia. Amejua Mungu ni baba yake. Anajua Mungu atamrekebisha kwa furaha. Hata kama anampiga, hata kama anampitisha magumu, anajua Mungu ni mwema na anatenda mema. Anamuazia mema. Siku zote Mungu anakuazia mema. Jeremia 29 mstari wa 11, Biblia inasema kwamba ni mimi ninayajua mawazo ninayowaazia nyinyi. Mipango niliyo nayo kwenu ni mipango ya mema, sio mipango ya mabaya, sio mipango ya kuwaumiza. Huyo ni Mungu wetu. Mipango ya Mungu kwako mpendwa, mipango ya Mungu kwako wewe Mkristo ni mipango ya mema. Ni jukumu lako usikize maangizo ya Bwana. Ni jukumu lako usikie neno la Bwana. Ukisikia Mungu anaongea na wewe, nataka uwe makini. Ananena nini? Anataka ushike nini? Daudi alipopigwa aliangalia akasema, Mungu anataka nijue sheria zake, Mungu anataka nifuate amri zake. Na akasema basi nami nitashika sheria zako. Anasema wewe umwema, umtenda mema, unifundishe amri zako. Sikia, wengine wanapopigwa mara mingi wataanza kugeuka na kuanza kusema wachawi. Kuna watu wengi unapata mara mingi wakati wanapitia magumu wanaanza kulaani majirani, wanaanza kulaani wachawi, wanaanza kufunga wachawi. Unasikia mtu ameenda mlimani siku 40 ama siku 70, anaomba akiombea kinyume wachawi, anaomba kinyume. Ni vizuri wapendwa, ni vizuri kuelewa Mungu anataka nini na wewe. Mungu anataka nini na maisha yako kabla hujaenda kulaani, kabla hujaanza kuomba maombi ambayo haujashika msingi wake vizuri. Elewa Mungu anataka ujifunze nini, anataka uelewe nini. Daudi anasema kabla sinjapigwa, wakati nilikuwa sinjateswa, nilienda vile ambavyo nataka, nilikosea. Lakini nilipoteswa, nilishika amri za Mungu. Na anasema Mungu wewe ni mwema, umwema, umtenda mema, unifundishe sheria zako. Ni wakati wa kumrudia Mungu. Wakati unapitia magumu, ni wakati wa kumkaribia Mungu sana.
anasema kwamba amerarua naye ataponya. Yeye amepiga na yeye atatufunga jeraha. Kwa hiyo kidonda ambacho uko nayo, sikia, hicho kidonda Mungu anajua kiko na amekiweka pale. Na ako willing kukiponya. Lakini ataponya kwa nini? Ataponya sababu umemurudia. Kama hautamurudia, hata kuwa willing, utaendelea kusumbuka, utaendelea kulia. Unapata kuna watu wengi, wakati wanapigwa na Mungu, wakati Mungu anawaonyesha njia, badala ya kukomply, badala ya kukubaliana na Mungu, wanakataa, wanaanza kuteta, wanaanza kulaani watu waliokoshana na wao, wanaanza kulaani watu waliowanenea maneno mabaya, wanaanza kuomba maombi ambao hayawezi jibiwa na Mungu. Ni wakati wa kumrudia Mungu, wakati unapitia magumu, ni wakati wa kumkaribia Mungu, ni wakati wa kukaa karibu na Mungu. Sikia mstari wa pili. Baada ya siku mbili atatufufua, siku ya tatu atatuinua, nasi tutaishi mbele zake. Wapendwa, mnafahamu leo ya kwamba kitu moja, hakuna kitu ambacho kwa Mungu ni hasara. Mungu kila kitu kinafanyika vile amekipanga. Anasema siku ya pili atatufufua, siku ya tatu atatuinua. So siku ya pili kuna uhakikisho. There is assurance of resurrecting again. There is assurance ya kuinuliwa. Kuna uhakikisho wa kuinuliwa tena. Licha ya kuwa umesha. Ayubu alijua hii siri. Ayubu 14 mstari wa 7 anasema kwamba kuna matumaini ya mtu uliokatwa. Utachipuka tena na chipukizi zake asitaweza kukoma tena. Wapendwa, wakati unaona magumu, wakati unaangalia unaona ngiza, angalia Mungu zaidi, rudia Mungu zaidi, karibia Mungu zaidi. Daudi anasema kwamba neno lake ni taa na mwangaza wa miguu yangu. Rudia Mungu, kaa na Mungu, usilalamike mbele za Bwana. Popote pale unapitia, Mungu ako na wewe, hawezi akakuachilia. Yesu anasema ya kwamba niko na nyinyi mpaka mwisho wa dahari, sitawaachilia. Yesu hawezi kanena uongo. Yeye sio mwanadamu adanganye. Kila amenena atafuatilia, atatenda. Anasema ya kwamba nalitizama neno langu nilitimize. Kama amesema ya kwamba atatufufua siku ya pili, hiyo ni uhakikisho. Haijalishi vile nitaisha, haijalishi vile nitagojeka, haijalishi vile nitapitia magumu, niko na uhakikisho ya kwamba siku ya pili nitafufuliwa, siku ya tatu nitainuliwa. Kwa hivyo nitarejeshwa mahali ambapo nilikuwa. Haisiri, na ndio tunaona mwisho wa Ayubu, katika mwisho wa mateso ya Ayubu, tunaona Mungu tena amemfufua, amemuinua, amempa mara tatu ya yale ambayo alikuwa nayo. Mpendwa, ni wakati wa kumrudia Mungu. Mstari wa tatu inasema kwamba nasi natujue naam tukaendelea kumjua Bwana, kutokea kwake ni yakini kama asubuhi, naye atatujilia kama mvua ya vuli inyeshwayo inji. Nasi natujue naam tukaendelea kumjua. So katika hiyo kuraruriwa, katika hiyo kuumiwa, katika hiyo kuteswa, kukataliwa, kuchukiwa na kupitishwa magumu, Biblia inasema ya kwamba nasi tuendelee kumjua. Sio kuendelea kuangalia mazito unayopitia. Endelea kutaka kumjua Mungu. Endelea kutaka kukaa na Mungu. Endelea kutaka kumwelewa Mungu. Endelea sana kuendelea kufahamu yale ambao anataka uyajue. Anasema ya kwamba atatujilia kama jua. Atatujilia kama vile jua ni lazima ije asubuhi. Hivyo ni assurance. Mungu naye lazima aje kwetu. Hiyo ni uhakikisho. Anatuambia kwamba hatakuja kama mvua. Mvua ya vuli ambao inanyesha katika inchi. Hiyo ni lazima. Unapata kuna wakati ambao wakulima wanajua wakati huu mvua lazima inyeshe. Wako na assurance. Kwa nini? Wakati huo ni wa mvua. Basi tunahakikishiwa na sisi wakati lazima tukishajaribiwa, Mungu anatujilia tena.
anakuja tena kwetu. Anakuja tena kwetu kama mvua. Sikia mstari wa 4. Ee Efraimu, nikutendea nini? Ee Yuda, nikutendea nini? Kwa maana fadhili zenu ni kama wingu la asubuhi na kama umande utokeao mapema. Sikia, Mungu anasema ya kwamba Efraimu, nikutendea nini? Ee Yuda, nikutendea nini? Kwa maana fadhili zenu. Sasa kuna watu wengine ni kama Yuda, ni kama Efraimu hapa. Mungu anasema nikutendea nini? Kama ni neno nimekupea, kama ni mchungaji nimekupea, kama ni kanisa nimekupa, kama ni afya nimekupa, kama ni kazi uko nayo, kama ni pesa uko nayo, nikutendea nini? Anasema fadhili zenu ni kama, sikia, fadhili zenu ni kama wingu la asubuhi. Anasema ni kama wingu la asubuhi, kama umande utowekao mapema. Anasema fadhili zenu ni kama mawingu ya asubuhi. Mawingu ya asubuhi, unaweza kaamuka asubuhi ukapata kuna mawingu na ikapita. Ghafla tu unapata tu imepita. Hiyo haina mvua. Mawingu ya asubuhi haina mvua. Mawingu ya asubuhi haina mvua. Tena nasema kwamba ni kama umande ambao unatoweka mapema. Unapata kuna watu wengine uzuri wao haukai, haudumu. Kama mtu alikuwa anaingia ibada vyema, alikuwa anaabudu Mungu vizuri, alikuwa anamtolea Mungu vizuri, inafika mahali baada ya miezi 3 ameacha. Baada ya miezi 4 ameacha. Baada ya miezi 5 ameacha. Fadhili zao ni kama mawingu ya asubuhi ainyeshi. Unapata wengine wanaingia, wanaanza kutoa sadaka ambazo hazifai. Wengine wanaanza kuleta mambo ambayo hayafai kanisani. Uzuri wao ni kama umande ambao unatoka mapema, au dumu. Kuna sikia vile Mungu anasema hapa verse 5. Kwa sababu hiyo nimewakatakata. Na kabla tujaingia mstari wa 5, sikia. Anasema mstari wa 4 ya kwamba Efraimu nikutendea nini? Yuda nikutendea nini? Kwa maana fadhili zenu ni kama wingu la asubuhi na kama umande utokao mapema. Sikia. Kuna watu ambao ni wazuri na ni wazuri kwa kipindi. Ni watu ambao ni wazuri kwa kipindi. Season hii ni watu wa kuchekesha. Season hii ingine ni watu wa kupiga. Ni watu wa kuua. Ni watu ambao hawawezi wakakaribiwa. Kuna watu aina hiyo. Wanafananishwa na Efraimu hapa. Mungu anauliza nikutendee nini? Nikutendee nini? Kama ni afya amekupa, kama ni fedha amekupa, kama ni kanisa amekupa, kama ni kumjua amekupa kumjua. Mpendwa, ni wakati wa kumrudia Mungu. Uzuri wetu usiwe tu ni wa siku mbili. Usiwe tu ni wa siku mbili. Wapendwa, kama ni kukaa na utakatifu, tukae na utakatifu. Tukae na utakatifu. Tukae utakatifu. Unapata kuna watu wanaweza jenga makanisa, lakini hii pesa wanajenga nayo ni ya kuiba. Sasa hii uzuri wao unakaa umande ambao unatoka mapema. Uzuri huu wao unafananishwa na mawingu ya asubuhi. Haiwezi kadumu. Mtu ameenda amefanya mambo ambayo sio mazuri na amekuja ametoa sadaka. Anasema nashukuru Mungu. Unashukuru Mungu nawe kumbe unashukuru Mungu umehamisha mwingine mpaka. Hauwezi ukashukuru. Hiyo ni uzuri ambao unapita. Uzuri usiodumu. Uzuri usiodumu. Mpendwa, tukae na utakatifu. Tumrudie Mungu. Verse 5 inasema kwamba kwa sababu hiyo nimewakatakata. Unapata mtu ndio huyu ni mzuri. Kabisa yako kanisani ni mzuri, ni mwimbaji pale, ama ni mhudumu pale, ni mhubiri pale, ama ni mtu ambaye ndiye anasimamia mjengo. Lakini yeye ako na chenga chenga. Ni mtu ambaye sio kamilifu mbele za Bwana. Mungu anasema ya kwamba kwa sababu ya hiyo, uzuri huo ambao hauwezi kudumu, kwa sababu ya hiyo, nimewakatakata kwa vinywa vya manabii. Nimewaua kwa maneno ya kinywa changu na hukumu yangu itatokea kama mwanga. Sikia, anasema sababu ya hiyo uzuri ambao hauwezi kudumu, nimewakatakata. Unasikia nabii akitumwa pale, analeta ujumbe wa kukata. Analeta ujumbe wa kulaani. Analeta ujumbe wa kuteta. Anakatakata watu. Mungu anasema kwamba nimewakatakata kwa vinywa. Mpendwa, kama unasikia neno inakukatakata, ni hakikisha kwamba Mungu anakurudisha. Kuna uzuri uko nao, lakini uzuri mbandia. Ni uzuri ambao hauwezi kudumu. Unafananishwa na umande
ambao unatoka mapema unafananishwa na mawingu ambao ni ya asubuhi. Ukisikia ujumbe unakukatakata, manabii wakija kwako wanakukatakata, hawakuongereshi ujumbe wa kukufariji, ni ujumbe wa kukukata, ni ujumbe wa kukuvunja. Sikia, ni wakati wa kumrudia Mungu, ni wakati wa kukaribia Mungu, sio wakati wa kutoroka, sio wakati wa kuhama hiyo kanisa. Unapata wengine wakati neno limeachiliwa, unasema mchungaji ameambiwa mambo yangu, mchungaji ni kama ni mimi alikuwa anaongea. Mpendwa, unakatakatwa na Mungu, ni kinywa cha Mungu kinanena. Sasa rudi, usikimbie kanisa, rudi kwa Mungu, kaa kwa Mungu. Anasema ya kwamba kwa sababu ya hiyo nimewakatakata kwa vinywa vya manabii, nimewaua kwa maneno ya kinywa changu, na hukumu yangu itatokea kama mwanga. Kwa hivyo Mungu anasema kwamba hukumu yake itatokea kama mwanga. Haijalishi utakimbia kule, umekimbia kwa ile kanisa, utaenda upatane na hiyo neno ya kukukata. Kule umekimbia, popote pale umekimbia, utapatana tena na neno ambayo itakukata. Mstari wa sita inasema, maana nataka fadhili wala sio sadaka, na kumjua Mungu kuliko sadaka za kuteketezwa. Mungu anasema kwamba anataka, anapenda fadhili kuliko sadaka. Anapenda fadhili kuliko sadaka. Mtu ameacha, ametusi mume wake, na amekuja kanisani, ametoa sadaka 600,000, ametoa sadaka 100,000. Sasa hiyo amepoteza. Ameacha kwa nyumba, ameharibu, na anakuja kanisani kutoa sadaka. Mungu anapenda fadhili. Mungu anapenda fadhili kuliko sadaka. Umeacha, umepigana, umeacha, umefuruga jamii, na umekuja kanisani, sasa unatoa sadaka. Iwe ni ya shukurani, iwe ni aina gani, yoyote ile ambayo unatoa, Mungu aweza akaikubali, sababu anataka fadhili, sio sadaka. Anataka fadhili. Mtu ameenda amefanya ukahaba, na amekuja na hiyo fedha kanisani, anasema mimi nitasimamia huu mjengo. Hiyo aweze akakubali. Mungu aweze akakubali hiyo. Anapenda fadhili, apendi sadaka. Mungu apendi sadaka. Wengine wamefanya magendo, wengine wamefanya magendo, na hiyo pesa magendo wanataka ijengee Mungu madhabahu. Mungu aweze akakubali hiyo? Mungu atakubali hiyo pesa? Hiyo sadaka umepoteza fedha, hakuna sadaka imekubalika. Anasema napenda fadhili kuliko sadaka za kuteketeshwa. Kama umetoa sadaka ambao haina ukamilifu mbele za Bwana, umepoteza pesa. Mpendwa, endea fadhili, kaa na maandiko, murudie Mungu, mkaribie Mungu, ishi na Mungu. Taka sana kujua anasema nini, taka sana kujua ni nini ambacho anataka ufanye. Sio kufanya mambo na wewe moyo wako ni mchafu. Moyo wako ni mchafu na unatenda mambo. Pengine unajenga kanisa, pengine unatoa uwanja, pengine unatoa sadaka, pengine unanunua gari ya mchungaji, pengine wewe ndio unaleta mafuta ile ambao inatumika na mchungaji kwa safari zake. Mpendwa, kama hauna fadhili unapoteza. Rudia Mungu, roho yako iwe sawa na Mungu. Sikia vile nasema ya kwamba lakini wao wamelivunja hilo agano, kama Adamu huko wamenitenda mambo ya hiana. Anasema kwamba wao wamelivunja hilo agano. So Mungu anakasirika, anasema hao watu wako na uzuri, licha ya kuwa wanaweza kuwa wananiomba, licha ya kuwa wanaweza kuwa wananitafuta, lakini wamevunja agano. Kile ambacho niliwaambia wasifanye wamefanya, na wako hapa. Mtu amelala kwa mke wa mtu na ako hapa kanisani. Kuna mtu hapa amelala kwa mume wa mtu na ako kanisani. Ndio huyu ni mwimbaji, lakini amelala kwa mzee wa mtu. Ndio huyu ni mwimbaji, amefuata mzee wa mtu, kuna watoto wanalia mahali na ako kanisani bado. Hii haiwezi ikamfurahisha Mungu. Anasema ya kwamba wamelivunja agano. Anasema yale mambo ambayo niliwaagiza wafanye hawayafanyi, lakini wako hapa madhabahuni, wako tu kwa kanisa na wafanyi yale ambayo tuliagana wafanye. Mpendwa, ni wakati wa kufanya yale mambo ambayo Mungu anataka uyafanye, sio yale ambayo mchungaji anaweza akataka uyafanye, ama yale ambayo unaweza ukataka uyafanye. Fanya yale ambayo Mungu anataka uyafanye, fanya yale mambo ambayo
Mungu anataka uyafanye kama Adamu. Adamu ameambiwa vizuri na Mungu usile ili tunda la mti wa katikati. Na yeye amekula. Na Mungu alikuwa anamwambia kila utakufa. Sasa tunakufa sababu ya kutosikia kwa Adamu. Na Mungu anasema tumevunja agano kama Adamu. Sasa wapendwa, tumutii Mungu. Tumuelewe Mungu. Tumuongope Mungu. Tumuheshimu Mungu. Tukae na Mungu. Tuache kufanya mambo ambayo tunataka tufanye. Tufanye yale mambo ambayo Mungu anataka tuyafanye. Tusifanye mambo ambayo sisi tunataka tufanye. Tufanye yale mambo ambayo Mungu anataka tufanye. Tusifanye mambo ambayo wenyewe tunajitakia tufanye. Tufanye yale mambo ambayo Mungu anataka tufanye. The kingdom of God is all about principles. Mambo ya Mungu ni mambo yote ya kisheria. Yanaenda na sheria. Kila ufalme uko na sheria zake. Ufalme wa Mungu uko na sheria zake. Lazima tuenende na sheria za Mungu. Sikia vile nasema, wamenitenda mambo ya yana. Unapata mtu amefanya mambo tu ya kukejeli Mungu. Unaambiwa usiibe, mendo amefanya magendo, hiyo pesa unaileta fungu la 10. Umedanganya. Hiyo Mungu hawezi akakubali. Hiyo Mungu hawezi akakubali. Umeenda umefuata mzee wa mtu, wewe tata ambao unanitizama. Umefuata mzee wa mtu, akona mzee, akona mke na watoto. Lakini umemchukua, sasa mama nyumbani kule analia. Umemchukua hapa, sasa uko naye hapa. Sikia, kama amekupea pesa na wewe sio mke wake, na kuambia hiyo haiwezi kubalika. Hiyo haiwezi kubalika na Mungu. Munanitenda mambo ya yana. Mambo ya kukejeli Mungu. Una provoke Mungu. Una provoke Mungu. Yani una provoke hasira ya Mungu. Unainua hasira ya Mungu. Unafanya Mungu anakasirika. Tuko kanisani, masengenyo umejaa pale. Tuko kanisani, wizi umejaa pale. Tuko kanisani, usherati umejaa. Usherati umejaa kanisani. Kwa nini? Mungu anasema ya kwamba, lakini wao wamelivunja ilo agano. Kama Adamu, huko wamenitenda mambo ya yana. Unafanya mambo ambayo hayafai kanisani na uko pale. Mimi nimeokoka, lakini mambo ambayo unafanya hayaonyeshi wokovu. Wapendwa, tunahitaji tuone wokovu. Kuna watu wanasema wokovu ni moyo. Wapendwa, moyo ni wa Mungu. Moyo ni wa Mungu, sisi tunataka tuone. Hatuwezi tukaona moyo, hatuwezi tukafungua moyo tukaangalia. Tunataka tuangalie matendo yako ya wokovu. Tuyaone sisi. Tunataka tuyaone. Tunataka tuone wokovu wako. Katika jina la Yesu. Verse 8 inasema ya kwamba, Gileadi ni mji wa hao watendao maovu. Umetiwa rangi ya damu. Gileadi ni mji wa hao watendao maovu. Umetiwa rangi ya damu. Sasa damu inawakilisha kifo. Inawakilisha kifo. Damu ya Yesu inawakilisha msamaha. Hii ingine inawakilisha kifo. Inawakilisha kifo. Sasa Mungu anasema kwamba Gileadi ni mji ambao umejaa watendao maovu. Sasa maovu haya, tunafaa tuelewe ya kwamba hii damu inanenwa hapa, rangi ya damu hapa inanenwa hapa, ni haya maovu. Ni uwaji. Uwaji. Kuchinja. Watu wamejaa kuchinja, kuwa. Kuna Wakristo kanisani, wako kanisani, lakini wamejaa damu. Mikono yao imejaa damu, imejaa kuwa, imejaa kunyonga watu, imejaa kuumiza. Kuna mtu umeshika mahali, umenyonga mtu mahali, na uko kanisani umeinua mikono. Unasema unastahili Bwana, unastahili utukufu. Aweza kapokea hizo sifa, aweza kapokea hiyo utukufu? Hapana. Safisha mikono. Ndio Daudi anasema pale katika Zaburi 26. Anasema ya kwamba, nitasafisha mikono yangu kwa kutotenda maovu. Kwa kutotenda dhambi. Na nikisha misafisha mikono yangu, nitazingira, nitazunguka madhabahu ya Bwana. Wapendwa, ni wakati wa kujisafisha. Ni wakati wa kujitengeneza. Wakati wa kujisafisha mbele za Mungu. Siku hizi tunaishi ni siku za mwisho. Ni wakati wa kujisafisha. Tunaishi ni kana kwamba wakati wa mwisho haujakaribia. Umekaribia.
mambo yanaachilia ya kwamba ni kurudi kwake mwana wa Adamu. Ni kurudi kwake sasa mwana wa Adamu. Anarudi. Wapendwa, lazima tukae makini. Katika Wathesalonike pale wa pili, Paulo anasema ya kwamba wakati watu wanaona, wanasema amani, amani, ghafla kutatokea vita. Ghafla kutatokea mambo ambayo ni mabaya. Sasa wakati huu shetani anataka kuleta kurelax. Anataka kuleta kutokuwa sensitive na mambo ya kiroho. Ndio unaona watu wamejipimia. Watu wanaweza wakalala mbaa na wanarudi kanisani. Watu wanalala mbaa na wanakuja kucheza vyombo. Wamelala mbaa na wako kanisani. Hiyo imeletwa na adui shetani. Anataka upatikane ukiwa haujui. Anataka upatikane ukiwa hauna habari. Wapendwa, wakati watu wanasema amani, amani, basi ghafla kunatokea shida. Be ready. Nasema be ready. Ni wakati wa kujiangalia. Ni wakati wa kumrudia Mungu. Ni wakati wa kurudi kwa Mungu. Gileadi ni mji wa hao watendao maovu. Umetiwa rangi damu. Tuachane na maovu kanisani. Ni mji mzuri. Gileadi ilikuwa ni nchi nzuri ya malisho. Unjua ya kwamba hii ni uzao wa Manase ulipoa pale. Sasa walipoa sababu ya palikuwa na green pasture. Palikuwa na malisho mazuri. Lakini pameingia watu waovu. Pameingia watu watenda maovu. Watenda mambaya. Watu ambao wamejaa rangi nyekundu. Wamejaa damu. Mikono yao imejaa kuua. Imejaa kuchinja. Imejaa kuumiza. Hiyo roho ishindwe kwa jina la Yesu. Tunakataa hiyo roho. Katika nyumba ya Bwana. Tunakataa hiyo roho. Katika nyumba ya Bwana. Katika jina la Yesu. Watu waache kurelax kwa dhambi. Waache kukaa kwa dhambi. Ni wakati wa kutoka pale. Ni wakati wa kumrudia Mungu. Ni wakati wa kumwishia Mungu. Ni wakati wa kuangalia Mungu. Katika jina la Yesu. Verse 9 inasema kwamba, na kama vile makundi ya wanyang'anyi wamwoteavyo mtu, ndivyo kundi la makuani wauavyo katika njia yelekeao Shekemu. Naam, wametenda mambo maovu sana. Sikia, inasema na kama vile makundi ya wanyang'anyi. Sasa hapa wachungaji, tumefananishwa na wanyang'anyi. Sikia, inasema ya kwamba, na kama vile makundi ya wanyang'anyi wamwoteavyo mtu, ndivyo kundi la makuani wauavyo katika njia yaelekeo Shekemu. Naam, wametenda mambo maovu sana. Sasa hapa wametenda mambo ambayo ni maovu. Hawa ni makuani. Ni makuani. Makuani wamefananishwa na wanyang'anyi. Wanyang'anyi. Makundi ya wanyang'anyi. Sasa wameotea Shekemu. Shekemu ni mahali ambapo palikuwa ni mahali ni pazuri kwa malisho. Mahali ambapo palikuwa panafaa. Kondoo walikuwa wanakula pale. Na palikuwa green. Ni pale ambapo baba yetu Ibrahimu alianzia pale akielekea kule Kanaani. Lazima tujue kwamba alianza kujenga kule madhabahu kule. Wakati alikuwa anaelekea Kanaani kule, alianzia kule Shekemu. Sababu alikuwa pazuri. Sasa tunaambiwa kwamba kama vile wanyang'anyi, makundi ya wanyang'anyi wamwoteavyo mtu, ndivyo makuani wanaua. Kwanza makuani wanaua. Wakiona kipawa pale kanisani wanaua. Wakiona mtu ambaye akona potential kutumika wanafukusa. Wakiona mtu ambaye anaweza katabiri na anatabiri akiwa ndani ya roho, wacha ile ya kiuganga uganga. Mtu akitabiri ndani ya roho anafaa achochewe na mchungaji, badala mchungaji achoche anagonga anaua. Tunaambiwa tunaua wachungaji hapa. Mungu anateta, anasema ya kwamba tumefananishwa na makundi ya wanyang'anyi wa mwoteavyo mtu. Hivyo wachungaji makuani wamekaa, wameotea watu katika njia yaendeao Shekemu, mahali pa kulishia. Wachungaji wamengojea pale, kazi yao ni kuua. Roho ishindwe kwa jina la Yesu. Twende mstari wa 10. Katika nyumba ya Israeli nimeona jambo mbovu kabisa. Uko uzinzi umeonekana katika Efraimu. Israeli ametua najisi katika nyumba ya Israeli. Mpendwa,
Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Akusaidie, anisaidie. Mungu anisamee, akusamee. Wapendwa, Mungu anasema ya kwamba katika nyumba ya Israeli ameona jambo mbovu kabisa. Jambo mbovu kabisa. Uko uzinzi umeonekana katika Efraimu, Israeli ametua na unajisi. Sasa kuna uzinzi kanisani. Kuna usherati kanisani. Watu wanalala, wanafanya usherati na wanakuja pale wanaimba. Wanaimba. Sasa huyo ndiye kuna sauti nyororo, kuna sauti nzuri, anaimba. Na ataka kujulikana amelala wapi. Ataka kujulikana maisha yake ni aina gani. Uzinzi umejaa kanisani. Watu wamelala imba kwa virabu kule wakikesha. Disco, wakikesha, night clubs. Wanalewa kule na kufanya vituko. Na huyo mtu sababu anajua ya kwamba yeye ndiye mcheza chombo kanisani. Sasa amekuja kanisani kucheza chombo na ametoka kwa uovu. Biblia hapa inasema ya kwamba Hosea 6:10, Mungu ameona jambo mbovu kabisa katika Israeli. Anasema Israeli ametiwa unajisi. Ametiwa unajisi. Kuna usherati kanisani. Mambo ya kuchukisha. Mungu atusamee. Mungu atusaidie. Ninaomba Mungu atusaidie. Mungu atusamee. Mungu asamee wachungaji. Mungu asamee makuhani. Mungu asamee kanisa lake. Atusamee Mungu, atusamee katika jina la Yesu. Verse 11 inasema ya kwamba tena Yuda, wewe umeandikwa umeandikiwa mavuno. Hapo nitakapowarudisha wafungwa watu wangu. Sasa kuna mavuno. Tunaambiwa kuna mavuno. Wapendwa, kuna mavuno. Huyu ni Yuda anaambiwa kuna mavuno. Nataka nimalizie. Namalizie nikisema hivi ya kwamba wapendwa, katika haya mambo ambao Mungu anakupitishia, anahitaji umrudie. Anasema nimeona jambo la kukera, jambo mbovu kabisa katika Israeli. Sasa Israeli ametua unajisi. Kanisa limechafuliwa. Leo hii tunatusiwa sababu yale mambo ya dunia. Sisi ndio tunafanya na dunia ifanye yale mambo yetu. Dunia inatuchukia sababu atufanyi mambo ya kiungu. Tunafanya yale ya dunia na dunia sasa haifanyi yale mambo yetu. So tumewanyang'anya, tunafanya mambo yao na wao hawafanyi yale yetu. Hiyo ni confusion. Ishindwe katika jina la Yesu. Tumurudie Mungu. Tuondoe usharati kanisani. Tuondoe tu mambo ya kusema nimetoa sadaka. Ndio umetoa kubwa. Ndio umefanya kazi ya Mungu sawa. Lakini uko na usafi katika moyo. Angalia moyo wako kama ni msafi. Ninaomba katika jina la Yesu, Mungu akusaidie na Mungu anisaidie. Wacheni fike pale kwa leo na ninaomba neema ya Bwana. Wewe ambaye uko pale na ungependa kuokoka, ningeomba useme haya maneno nyuma yangu. Sema: Bwana Yesu, kuanzia leo nimekupokea uwe Bwana wa maisha yangu. Shetani nimekukataa na kazi zako zote. Ninamkubali Yesu ndani ya maisha yangu. Kuanzia leo futa jina langu kwa kitabu cha mauti. Andika jina langu kwa kitabu cha uzima cha waliookoka. Kwa jina la Yesu naokoka na kuamini. Amen. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya mtazamaji wangu amelisikia neno lako, na naomba Bwana, ninaomba neno lako likaanza kufanya kazi ndani ya moyo wake, likafanya kazi ndani ya maisha yake. Katika jina la Yesu leta mageuzi. Ninaomba roho ya kukuelewa, roho ya kukurudia, roho ya kukusikia, roho ya kukuheshimu ikaingie ndani yake. Katika jina la Yesu tupe kukurudia, tupe kukuelewa, tupe kukujua zaidi. Kuna mtu ameokoka. Natangaza Bwana neema, natangaza kibali, natangaza kubalike na mbingu, natangaza aongozwe na wewe. Mtetee, msaidie na mshindanie. Tusamee wachungaji, samee kanisa lako, tutetee Bwana. Tusamee na tusaidie, tupe kukujua katika jina la Yesu. Tupe kukuelewa zaidi katika jina la Yesu. Tupe kuyatenda mambo ambayo Bwana unayapenda katika jina la Yesu. Inuliwa na utukuzwe kwa jina la Yesu tunaomba. Amen. Majina yangu ni yale yale, Pastor Benjamin Kimanzi. Niko sehemu za Sultan Hamud, Kaskeo, sehemu ambayo inaitwa Kwandiki. Ukifika pale
utaniona. Namba yangu ni ile 0702-644-161. 0702-644-161. Mungu awabariki sana. Tukutane Jumaa.